Shamania na munafii Elisha Muhanji wa kanitha wa African Kenya Suito Tain Healing dhini wa taunia Naikuru uria kuma kihumogi ya kenegi ya Kiriga. Kurigana na kego shiarogu wa kego tigiana niona kwa mudu wadhi kuna mami wa wakumu kiride kiroto kuma kure muraika bere ya kumugia. Hidio yodhe hituka dhini wa matauni atigaga duma kiuneka gigo makimu irolera ni udo ora ihuwa kireba o duma narasta shiake. Na haha tukeda kumenya kurea rutirio guorio wa detweno. Mungu alinikatasa kupitia unabii nisinyoe nywele zangu kwa sababu mamangu Rose Viteria alitapiriwa. Utasaa mtoto ataitwa Elisha Muhanji na nywele yake asikate. Agikuwe kirera kia mutorere wake agushoka gia bara ginyo ginyagia mwaka wa giri emwe magana keda mamero gwena na naibato kuna haune hogatoro kohoro kari. Nilipotoka kwa nyumba nikienda shule, nilifika kwa darasa nikaanza kulala. Mungu akaanza kunionyesha maneno ya mwalimu alikuwa anaitwa Murunga. Alikuwa anatoka pale Urimbuli Shirulu. Wakati huyo mwalimu aliniuliza 4 plus 4, nikaanza kumweleza mambo ya nyumbani kwake. Kurewe retwa muna fito retwa tuko na naradha na maudu makahanika. Nikamwambia mahali umetoka mlikosana na mke wako. Aliposikia hivyo akaona ni matusi. Nilichapwa kichapwa umbwa. Lakini mambo ambayo roho alitapiri ilitendeka. Uhuru wa kugegania ndio ria maudu matwarithagio na mbere thini wa kanitha wake. Makanitha mangi magitafani thura no gucagura atongoria makanitha Muhanji tagira roho mutheru arie na thane no kuyukia wathani wa kanitha gituraini urogi uthe. Watu wengine hujui wametoka wapi. Labda mtu ni ndachisi naona msalamia na nguo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tusalimie mtu kwa mkono tukiwa na mavazi ambayo tumevaa haya. Kanisa yetu inaomba Mungu kwa utatu wa Yesu Kristo. Ishara vini wa kanitha yake nore kumakie kuna kore mirago ere na harimu ragore ya romereli ya kanithoyo matagigera makeigera kana kuma. Hii mlango ni ya washiriki. Na hile mlango ya pili ni ya makuani na manabii wanapitia pale, hatupiti mlango mmoja. Ohoruho giru wa kanitha shiamuna fioyo ni urifedera yayo mwanya na igadheka kwa kurigana na uria roho mudheru wa dhana. Wakati tunaomba, Mungu anaonyesha kijiji fulani itakuwa na pendera kala fulani. Mafasi yetu haifanani. Inaenda kila mtu na malaika wake tofauti tofauti. Jawaka ni dhoyo ni hari hari ya magogo na maruta giruo. Na noho amebari ya medha heti ya madhera girio. Usinyo nyeleza komu anjichunga sana. Usinyo nyeleza komu.